say VP, kama kawaida ni NTL online. Tunawapatia updates kali kali maze. So hivi leo natoa updates ambazo zimekuwa ni trend maze kwenye social network, kwenye Twitter, Facebook, Instagram maze, na pia kwenye runinga. Mambo ni masafi. So maze, subscribe, like, share video hii maze, ifikie wenzako pale, mwambie maze mambo ni sabamba. Hii ndio channel, hii ndio home maze ya Brudan. This is the channel for entertainment. Any form of art maze utaipata hapa. Iwe sakata, iwe kuelezea interviews za ma celebrity. Kama kawaida bae na kuanga hivyo. Nataka kuambia updates ambazo zimekuwa trend maze kwenye mitandao, kwenye anga za burudani. Cha kwanza maze ilikuwa ni ngoma moja ambayo ilikuwa mzuka maze. Sauti Sol ilitoa ngoma moja ambayo ni trend namba moja kwenye YouTube. Ngoma ito insecure maze, video kali maze. Nikuna gani na imagine ngoma maze ikuna magani. Maze ngoma ilikuwa iko tamu. Na iko tamu maze, unaweza speaker pale kwenye YouTube kwa tazama video hiyo. Pia, video ambayo inafuna mambili pale ni video ya quarantine. Wakumbuka wana kundi nzito ya WCB. Kundi ambayo wana, inakuambia ni tisho maze. Kwa kundi hote ambayo, hakuna yani master ambazo waneza fikia hiyo maana kufikia sasa. Nona, unless kama unaweza niambia we kwenye comment pale chini, unaweza niambia pale ni nani. WCB waleza tuku makukuna time, wasafi yani. Yani ilikuwa DiamondPlatnumz, Rivali Mboso, Lava Lava, Queen Darling, na yule Brembo wana. Brembo, yani Queen of WCB, Zuchu. Ambali, ambayo ni msidema ambayo alikuwa, alikuwa signed of it. Na demo ambayo bana ametoa ngoma kali kali pale, ngoma ambazo ya trend maze. Kuna kitu ambayo trend hapa ni issue ya ringtone na Aziat na Senya. Na hii ilitokea baada ya ringtone kuzindua video inaitwa Zoya Mawe. Ah, Zoya Mawe. Miti wenye matunda. Zoya kupigwa mawe. Ah, maneno gani? Yeah, ngoma iko kali maze. Nimesikiza sikiza mistari mistari pale. So, Willy Paul alijaribu kudisi ngoma akasema, oh, kasiju nini pale pale ambaye siwezi kutaja hapo mtandao. So, maze, wa mfanzo wasema kwamba beef ya ringtone na Willy Paul itaisha lini. Manake imekuwa ikitrend, imekuwa kirusha maneno, kirushana maneno mtandaoni. Wajua bana ringtone bana si mtu hivi ya kusilate mana, ana rusha yake, rusha yake. So, maze, unaelewa maze, hii mambo za, nona, music industry maze. Yani paka mina semanga tangu kugeuka kwa music industry, kutoka kwa music ministry, kwa gospel ministry maze, ina tricky hapo maze. So unasema gospel ministry, gospel industry. So industry ni kumake money na kubisia na mana unagani maze. Unaweza niyapo comment bale, for no man, ni unagani hapo. So, kuna ngimo mina pele ni ngoma vilipo maze. Nitoleo siku moja, ngoma ya ringtone, kishikida da Azia pale ambaye alikuwa model pale ambaye alikuwa shikio pale ndani. Willy Paul pia katoa video yake pale. Otoa siku moja ngoma ya TikTok. TikTok, TikTok. Ngoma maze kwa noma bana. Tuelewa na Willy Paul maze. Wao fika tazama video hiyo. Kinkaka pale shirikiana na Pascal Tokodi fly. Fly fly. Ngoma maze maze ni noma sana pale. Ai, nimekuuliza pale bana Zuchu. Ile beat ambayo alikuwa signed lately na WCB. Yaani inasemekana yule binti bana sauti tamu. Sauti ni nywe. Ngoma mekwambia ametoa ngoma kadhaa chini ya miezi mitatu. Ngoma ziko mingi sana. Unaona? Kuna ngoma pale trend ni same. Ni same. Ni same. Ngoma maze tazama pale bana yanatoa machozi pale. Sasa hiyo film iko trend. Lakini jana wangapi walione ChurchillShow? Ilikuwa naona yule comedian bwana mcheshi yule pale anaitwa jina imepotea maze nikumbushe. Nikumbushe. Anaitwa Otoyo, Captain Otoyo pale akishuka kwa ndege bwana. Yaani dhulu ana land maze. Unaona? Ana land. Ana land maze pale kwa nyumba yake pale alikuwa noma noma. Akafika pale man akasema kwamba yeye si mjaluo. Lakini yeye anatoka sehemu za mazee. Issue yeye sema kwamba namna gani alikuwa na toto acting tu mazee kutumia kwa kijaluo. Unaona? Lakini kuna kitu kinashangaza Jalango. Na Otoyo. Niko na ni ma brothers mazee. Niko na ni ma brothers mazee. Sauti na kanana pia wakifanya kwenye advert kwenye TV. Kitu kwa mchanganya mazee. Jamani anaitwa Matano mazee kutoka kule chini mazera. Pwani. Jamaa wa pwani bwana, jamaa wale wa mambao mazee.
So those are really bad the video was even trending on social media network. Ilikuwa ni mzuka mazee. So katika hii hii janga ya corona mazee imekuwa ni kufuatilia vitu ambazo zina trend kwa social network. So mimi napendanga kufollow vitu ambazo zina trend. Vitu ambazo ni entertainment, either music, movies, naona. Na hata pia mambo za draw na vitu vingine, any kind of art mazee, mimi huwa nakienzi kabisa na napenda hizo, ndio huwa napenda kuongelea sana katika channel hii ya Naitaled. So mazee, subscribe, like, share mazee, na unifollow kwenye social network, Facebook, Twitter na Instagram @Naitaled Kenya, ama Naitaled KE mazee, naopenda.